Unadhani nini kinakufelisha mara zote hizi ambazo umekuwa ukiendelea kujaribu? Nashindwa kujua sababu kila msimu nakuwa na improve tofauti na msimu wa nyuma. Yaani kila msimu nakuwa na improve lakini inakuwa bado shida. Afu somo na tamajaji wenyewe ongee shida nini? Yaani tu ujue mtu katoka wapi unamkatisha mwache kwanza flow afu ujue. Na umewahi kupita round ya kwanza ukaingia labda round ya pili kwenye hiyo record yako? Sijawahi mwaka juzi kati salama yupo kipindi kile. Kidogo majaji hata walikuwa na wana nani wana doubt yani tumpitishe au vipi? Lakini toka salama, yani salama kiupogo tu. Ah bwana shindwa kuelewa na kuaje. Alafu anashindwa kusamini kwamba sisi ndo tumeanza nao toka kipindi hicho. Toka nikiwa mtoto mpaka sasa hivi na mtoto nipo na BSS hii. 2023 mpaka sasa hivi nadhani ni miaka mingapi? Umri wa mtu ushaanza shule la saa 7 form 1. Umeshajaribu kutengeneza ngoma labda kutoa mtaani huko? Na ngoma kadhaa. Na zinapigwa Abud FM na baadhi ya media. Okay. Ndio hivyo bado support. Unahisi nini unatakiwa ufanye ili next time uwe mkali zaidi na upenye? Mimi ni mnyamwezi na flow vizuri na flow kali. Nahisi labda vigezo ambavyo wanaangalia hapa mimi sina bado na vigezo vyao tofauti na ambavyo mimi sina. Lakini kwa kigezo cha uwezo wangu mimi ni mkubwa sana dadangu.